Abana ana wana ongo bana. Bani mzana mzoe. Iko mzana wanga na biachi na kwa ndani wa dorin wa. Ina ile namna ya mashon. Amani ya wapo ile mwingine. Ni ndogo na jua sikuiza amejua kushika jina la gidi. Lakini hii ni mtu aliyegea yule msichana shambani. Hizi ndio yule msichana. Ah, I'm going to go to the hospital.